Mambo vipi, hizi ni jioni za pasi unganishi, fasihi simulizi na hau huwezeshi. Kaka watu, kiwa rasi, viwa vijeshi, msakatonge ndo huyu hapa na hii ni Alobo Vibe TV. Moja kati ya video ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonesha Nelly Wangu akiwa Insta Live pamoja na Emoda, lakini pia alikuwepo mshikaji anayefahamika kwa majina ya Bungwe Boy. Mada ambayo alikuwa na idisi ni msanii akitoka kambini kwenda kufanya mziki Kigoma au Dar es Salaam, ndo kutoboa kimziki au kufanya international au mambo ni aje, mambo ni vipi, mambo ni gani, ambapo walichukulia mfano kwa msanii au CEO wa midoshi timu ambaye ni Decky. Tuwasikilize washikaji, maana hii video bwana imetrend sana kwenye mtandao wa TikTok. Watu tofauti wameiposti hii video. Kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni washikaji wamefanya collaboration fulani hivi, sielewi. Ngoja ni kuachie time upate kusikiliza mwenyewe, lakini pia baada ya kuwatch hii video ni kuombe tu utoe maoni yako hapo sehemu ya comment, na ukumbuke kuwa hii ni Alobo Vibe TV. Tunasema ni fari yetu sote. Ize iya mankambi iyane goma niyanji kimbela nzike goma niwa international kumbeli international ye goma ba ya inike brother Decky to ila na kewe swange ya wao bibo badwe sasa wike iya tule bifu iya tule bifu ya na Decky mwana ini nikyo wana asombe alo abi posti status na ni WhatsApp ya I need to take a look at the people. Lomba kile mwenyewe nicho tini mwenyewe nicho toa. Sasa ni solo kwa. Kwanza utoine tebe ni ampia. Nike. Wacho utoine what the fuck. Eni mbola na babla kikila kusu. Lala. Ine hawa bifu yao Benadiki. Na uchi yale wa leo. Hawa yu hafa fangwa ine. Ile bifu ya lomba kwa atenda. Ule mtushikuwa wa munda. Wali support yake achi. Aso siku waji unde oba o ena tabamu ono. Ila mtu kaku imuona kama o mbae. Nimu unde oba o ena tabamu ono. Akwa nibaye la ulu. Nziki omu nge ya bro. Tina Brenda vina le marufu yema Dixon. Uchi viyo. Bro. Nasa. Ale o live ano a Decky ale o live ano. Ito mani mwa. Don't move over, you know, or come attend there. Why, Ella? Hi, La Uli. Mola Binaja and Gabino. Pick a Lembola, Latina Brenda, and pick a Lembola La Dixon, and both Dota Dixon, even. That's it. Ah, Ella Uli. Ah, that is an industry in a German, bro. Industry on our Osaka. Ete tamu na mziki umofelisha Tamsani lile maja mene chila chenu commenti cha o YouTube bambu lala commenti YouTube ni imo na bale professional international ipite na chila commenti apani lala commenti o YouTube lala yo best omo commenti wa shikaji watu commenti ove nto watu commenti ove sambo manangu meua kiyo kwenye amna eto ya ajabu eleo sasa wata nungesha Shina yake mboku enu nziki ili nishimu uyaki mataifu. Like, overall mode uwe, aye Diamond Platinum, aye Zalikiva, tuunafikie. Uvona ungu wa Diamond Platinum, nyamu wela asasa hivi ndo tunajitahidi kutoboa kimataifu. Ewamu jitahidi kutoboa kimataifu, nobe tuunu ule ala alikuwa kumuwa kimataifu ya ule. Ndi ya lao, inamana kimataifu ya ube ala ala ueke. Na hiyo walo mbula Decky kama bona ni ya eke, na ikuwa liba tumangawala nchimu appreciate Decky. Nicho wele wevi ino, longi shishi pindishe, nimu wele wevi ino, longi shishi pindishe, hawa to e alia vuna ane ala. Hanji che alia, iombe, alia vilo ikuchula, anakuila. Kwa hiyo hanji che alia, iombe. Ni uwe experience imu.
ya njamwechi wa kwanza mpaka vino Dixon anabola nyimbo cha cha niya chinula dis mope mungo mope nga ini ini wale ini niso ongeantu nishikyo fatigi ya awala nyimbo mangano makolavo mai nyimbo cha kwanzi wula ya yeah. Awone Moda nisho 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 we fact sasa yes eh so ya YouTube no ya no ya YouTube ya vya tenda tu eshi le lazima no ya YouTube ya tatu etende eh lani wele wele eshi sasa uchi kinzo ulo tu wanyimbo wa ula anya wole kinzo tu wato se owa le sato se view ziwa kila loembo owa le kila view ya kila loembo eno ya teke ichinga eno tia ula kei enere na kei chinga enere na kei chinga oku nyesa kenyembo chos da ula nya mungu mwa alafu wa shie ologo lulembo lula ulembo lula tina brenda lula libo lembo chake vyuzi chote tasa kenyembo chote ta ula nya kama chile chitano kama chile omi di chale tatine nena lulembo lulembo au yalo anji mbashi la pibo ini tenda mbashi imita lakini bro mwando tenda etela kejeli etu ina mwana ini mwando ini shikyo ini shikyo bisa leano wele lea no uwe nge fakte ini mpaka lado beti wa vibra abu beef wewena pibo ini mpaka abu beef wewena pibo ini na vibre na mwana wesi wama ina mpaka ba ula atuwa idhani vutu ba bilana masumu ba eta vile Dio se ni leoni mobile nani momona. Yo ni ale nzani ni kili nzani wa ale. Dio Dixon ta lo alonu su. Bo ale nzani. Nani hapa ale nzoshi kabisa. Wenu mlo. Eh sasa na owe la vino sasa. Endabolo akilo nyimbo bose bola nya munu mwa abono. Owe na golden loop. Baka wele mbolomo, wale matake nye mbolomo, chwa chwa nye mbolomo adiyo, zyano kakile lwe mbolomo lomo, lwe nete keye, lwe nete keye chivire, sanga keye chisato chichu, lwe nete wele za keye wao ngeze yao. Na hele wabeto, mwina maana ya international, toho waze kama onaya international kwanza kama tono lila wabero modu ya kwanza ye. Oya, bahato, toso mwana bicho wabino. Toso mwana msani ya Diamond. Akiuta ya international pruru ayo ula apiko za uso. Aotoe. Aotoe. Hano otoe acho pika nyimbo cha wawu. Anula nye singeli, anula nye ma chuzake nyimbo anu mazue na ma yi nyimbo cha abuchi. Lumbaka ono ete vatu ono, batu wawu ndelo ungeva ayima nyewe. Batu bani imanye ulunga aye international ulunga apikweza uso ulunga acho oto ya omona hivyo vitu eh sasa uvediki babu vato ivali ni wa international o international umu uya wike o i ole yoya walo anjimo na bitabina anjingi la nanani bitabina anjingi ingi la bile kwanza tango kumpa chanzo chinyo Mwa mbasani ondiyo, iye noila mbasani ba unu hata lenyeo kwanza shikimbe, baku mwana Tanzania, kwa nungu kwa Tanzania Leanizu, ona taka mbasani ba anu Ona taka, ona taka, kamu nasuwa yose ilea usumbu usu mbasani ba anu otoji No uwela, no uwa majibu nisa hiyo Ntango anjana yeoche nani, amu ibocha Simba, Binjasti Na ke niki njake ndozo chili iwete Simba na international sana sana malengo wake vidi vuma Tanzania kama na chimba tangumbu ila na chimba au vungwa shindelize story bibiose vitavili mutumi hewe lakini chino suku ujinga wa ensa kakido alo piko franga manga sana alo piko franga manga sana ni mataifa mwana ya lakini vino Yuna aki abi ingila aki tulojeri wele kizanelekeza tulojeri wana na malinga malinga tutangu jaribu vino ama ando wana ima ando kliniki waso shikiri lakini ni mutakani walowe vino emoda yusu Dixon Dixon tanangitata emu
Dixon, Tananzia, Tata, Emu Dixon, Alobo, Dila, Alabu Labuna. Are you Imaninalia? Are you Imaninalia? Each. So someone at a pindi addiction and a pee boy. Dixon avila pika piboy magoli omio zero. Si naya mangasa. Magoli omi o zero. Lakini sasa piboy akili yana se anajichunguza. Ashichwa. Bino pibo kabino tole moka kote ambale pibo anu lanye luembo benebe nataki nyembo chimo uya pibo anu lanye wa mziki wa Tanzania na mziki wa mkabiwa tenzabile kito maro le ayi nyanjipa na nisha deno la okumbako mwandu kumaba na niba banu wa apulai Ni wilo wala kan tutuwa simamia Dixon ni biti. Yeah. Nike bongo. Naishi da salama mia ayasha pungwa yi omi. Mila isi, nibi mwishina wa toile mwishago ki mziki. Nibili bazi ya studi chichikyo uba. Nibili niki awile makamakuma maklavu FM kabla tamana hama nikila yeah. Ale makamakuma mawasafi TV nikila yeah. Ale makamakuma ITV kwa ole yeah. Sehemu chama nasana chinikili na ole mule vanangu wa hivili mwishine hivo ba nikilili uonu hivili mwangai yake mziki mpaka vino tana toboa uonu alhamdulillah mpaka vino apiga tuwa vanangu vale uwa nikyo wele yeah. Wele hivyo yeah. Oh, to me, I interview Eluf on my TV station. Oh, to me, I interview Chiso Chila Chaikili, like in Dashi Pika Duata Anga. Bakama Eshulu. Eh, Li Bongo Flav, come with you, Bongo Dar es Salaam. Kwanza, Kabla, you watch you want, Kabla, you watch you interview, oh, no Falang. Oh, be a Falang. Interview you learn. Like it is in said, yeah, to that anger. Yakila sent a girl to me, and I'm now a soft bottle map of Jackie interview. No, baby, you know. Okay. I talked to me, interview Elu. That is in said, yeah, to that anger. Bacala, Italian content.